Next on Lies That Bind. Just saying it. I think I'll come back another time. But madam, you need No, it's okay. I'll come back another day. Nimekuambia sleepy. Kama sana ninaongelesha hivyo sasa, eh? Yaani mimi nakutapa hivi kama mtu mzima, unilipe tu deni na amani, lakini sasa unajifanya unajua sana, si ndio? Na kama kinaenda kufanya wewe, utakuja kuniomba msamaha, na mimi nakwambia sitakupatia msamaha. Abdi nilikuwa na pretend. Ati ku pretend. Nilikuwa na pretend. Abdi, sikupendi, sijawahi kupenda na sitawahi kupenda. Unanipenda. Ni time tu unahitaji ku realize hiyo. Stacey is now going to take over Joyce's house. No! No, but that's my mother's house.